I'm watching. Anajibu conversations. Samaji la kafu. Mambo vipi? Huko Songea ukifanya maeneo haya Kero Peace. Hebu wape salamu. Bana mambo vipi wadau? Tuko Songea hapa. Ndani ya Songea na hapa ndani ya Kero Peace. Asante. Tunamwagilia moyo namna hii. Maeneo mbalimbali. Au sio? Tuambie kuhusu kesho mambo yanakuaje pale uwanja wa Majimaji. Kesho bwana tunakwenda kumalizia shughuli yetu pale Majimaji. Mechi yetu ya mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza. Mechi yetu kumwagilia moyo baada ya hapo tunasambana kila mmoja anakwenda nyumbani kwao. Kwa mapumziko tukijiandaa na msimu ujao. Vipi kwa msimu ujao? Mambo yanakwenda. Naona uko busy na Instagram. Kitu gani ambacho unaposti sasa hivi tunataka tukaishi nacho? Ngoja tuzishughuli.